amukawe besasi tiye pushi na ubibu jende taifa ubibu tiyo adui wamjezi wa taifa tiye pushi na ubibu jende taifa tuku ya tumekuchaba tiye pushi na ubibu jende taifa wana ampe tumekucha amukawe beshule elimu tiyo msingi Wama ebe leo karani Imekucha Amuka wende kasi Kiepushe na ubifu Kujenge taipa Kujenge taipa